Sala. Be. Karibu sana. Hapo mimi ndo sehemu ambapo mnapohifadhi mwili wangu. Sawa. Nimefurahi kufika. Hichi kitu kinanifanya niwe huru zaidi. Basi naomba uwe huru zaidi ya hiyo uliokuwa nayo. Usijali jana. Ngoja niende dukani nikakuchukulia maji. Sitochelewa, narudi sasa hivi. Usichelewe basi. Sawa, ondoa hofu. Ila kama atakuja mtu yoyote hapa akagonga mlango, basi naomba usimfungulie mpaka mimi nitakaporudi. Sawa? Jana. Mbona unanitisha? Sasa milango kugongwa ndo nini? Inapendeza kama hivi tupo mimi na wewe mtoto tumetulia. Sasa tena milango ianze kugongwa. Mimi sipendi bwana hichi kitu. Amna. Unajua tunaishi katika nyumba za watu. Na mara nyingi sisi tuliopanga tunakutana na changamoto nyingi sana. Mwenye nyumba mimi hapa ananidai. Sasa ukisema utoke wewe umfungulie na mimi muda mwingi natumia kumkimbia, atajisikia vibaya. Alafu sina pesa ya kumlipa kwa wakati huu. Hilo limeisha. Kumbe tatizo kodi tu. Yaani mimi nilikuwa nimeogopa nikajua sijui hata kuna shida gani. Kumbe tatizo kodi. Kwani anakudai miezi mingapi? Miezi miwili tu. Na kodi yenyewe ni shilingi 25,000 tu. Hiyo hela ndogo sana jana. Sijali. Nitakulipia. Sipendi ukae kwa pressure. Nataka ukikaa kama hivi mimi nimefika, ni relax. Sio mtu anakuja kugonga. Tumekaa mimi na wewe. Mara mtu anakuja kugonga. Ndio nini sasa? Mimi sipendi. Takupa sawa? Sawa. Basi nashukuru kusikia hivyo. Sawa. Ngoja mimi niende, narudi sasa hivi. Ile limeisha, nitakuja nikupe. Uwai basi. Sawa. Sio uende huko uchelewe afu umeniacha mimi huko. Jessica. Leo ni mara 3 nadhani kama mara 4 5 hivi sio? Nasimama na wewe barabarani na design hii na kusimamisha popote pale na kuomba jibu langu utake kunipatia. Kwa nini? Mtoto mrembo kama wewe unafaa uwe na watu kama sisi wenye pesa zao. Unakula vitu vyangu afu utake kunijua vizuri, kiani kikusimamisha na kimbia mbio. Hivi kitu gani kinachokufanya usinijibu mimi ili nikaridhika na mimi nikapata furaha? Jessica. Wewe koma wewe. Tena ukome na ujishikilie. Ni nani kakupa ruksa ya kunishika mimi? Na kwa misingi ipi? Na kwa nini? Na yani sijui hata ni usonisemeje sijui. Wewe koma. Uso mwili wa kushikashika. Usio mwili wa kusema kwamba sijui ni gunia nilibebe ili niliamishe pale au sijui nilishike niangalie huko ndani kuna nini. Wewe tutaonana wabaya. Jessica. Mimi sitaki tuongee kwa fujo wala kwa hasira. Hapa hatugombani. Mimi nawe ni kuelewana tu maana mimi nakupenda. Umeona? Mara ngapi napa visenti vingi tu yani mtoto mzuri na furahi unatamba tu. Na mimi nahitaji kuwa na wewe na furaha na wewe. Wewe ni kama yani mpenzi wangu moja kwa moja tayari. Nipe nafasi yangu basi Jessica. Wewe kaka wewe, umechanganyikiwa? Umevuta ulikotoka? Au umepagawa? Kwa visenti gani? Vi200 vyako, sijui 5,000, 10,000. Wewe. Kwanza nishaye kukuomba siku moja. Si shobo zako tu, Jessica, shika hela hii, kanunue kitu fulani. Sio ni wewe. Afu leo kumbe nini yako ilikuwa unanitaka Hayo. Wewe kaka wewe, mbona unanistaabisha sana? Alafu, sikiza nikwambie. Kama umezoea kuchezea watoto wengine huko mtaani, hapa umeingia choo cha kike. Na endapo
hapo ukinifuatafuata tena au ukinisumbua tena kwa sijui shika 200 shika 500, wewe ndakushtaki. Na isitoshe kushtakiwa tu, wenda hata uso wa dunia usione tena katika maisha yako. Kingine, umezulula huko kote huko, umepiga kwa kila mtu, nafikiri hapa ndo utaweza. Hapo umeingia cha kiki kakao. Tafuta saizi yako, malazi yako peleka huko, sio kwa mimi. Na siku nyingine ukiona hii sura, fanya kama umeona kituo cha polisi. Mpuzi mmoja wewe, mwana Isaya kabisa. Jessica. Nisikilize basi hata mara moja tu Jessica. Jamani. Hivi kweli mimi ni mzee? Na uzee gani hapa? Mtoto mzuri kama huyo afa na. Jessica. Haina shida. Nitakupata tu. Hozi nisumbua mtoto mdogo sana wewe. Mtoto mrembo sana kupenda wewe. Na matusi nimeyapata. Asante. Love mtoto. Miki, naomba basi mara moja uniangalizie hapa gengeni kama unavyoniangaliziaga. Kuna sehemu naenda mara moja, narudi Somda. Okay sister, nimekuelewa sister. Sawa, nakuaminia basi. Okay sawa. Aya, poa. Wewe tena unatoka wapi tena huko? Mwaya, mchana wote chooni. Vipi lakini? Poa, mambo? Poa, kwema. Kwema mzima. Yaani hapa nimefika kabla hujapoa. Mwana unaibiwa. Naibiwa? Nimekutana yule mpenzi wako yule, yupo na mwanamke. Sikuelewi. Unaibiwa mchana kweupe. Yaani sasa hivi ninavyokuambia hivyo. Nimemwacha huko, nimemwona huko mpenzi wako. Yupo na nanili na piskali iliyonyoka. Yaani imenyoka imeenda hiyo. Jano. Huyo. Una hakika na unachokiongea? Na uhakika nacho, ndio maana nimesema hivi, hapa silali nao umbea, nikuletee shosti yangu ili uende ukajishuhudie mwenyewe kule. Kabisa umemwona ameingia na mwanamke ndani? Ndiyo, mwanamke kabisa na kwa macho ngoya mawili. Jano huyu? Ndiyo, wetongu wako hapo sasa hivi kimbia. Nenda kajihakikishie hizo, kasema rafiki yangu mnafiki yako mistaki. Wetongu wako nenda. Ngoja sasa nikamwharibia.
Kaka, habari? Salama. Kwema? Kwema, za wewe? Salama. Samani kakaangu, kuna mkaka mmoja anaitwa Jano anakaa hapo, umenionea? Nimemwona sasa hivi, kapita muda huu, kapita kashika maji yake kaenda kwake. Sasa hivi? Sasa hivi. Sawa, asante kaka. Haya. Naona nimechelewa kidogo, sijafika kwa wakati. Yaani kuna muda ujue nimekasirika eh? Hamna bwana. Unajua sehemu ukishaishi kwa muda mrefu watu wanakuzoea. Na wakikuzoea ukitoka tu kidogo, wanapokuona wanahitaji kupiga stori na wewe. Lengo lao tu ili waweze kukuchelewesha safari yako. Wewe tena. Ushakuwa maarufu sana kwenye mtaa huu. Hapana. Ila naahidi haitajirudia tena iko. Wewe tena. Jana. Unajua wewe ni mwanaume mzuri sana. Una sifa ya kila kitu. Mzuri wa sura. Mzuri wa tabia. Yaani sielewi nikusifie kwa kipi. Nimefurahi zaidi kusikia hivyo. Lakini unajua kuna muda hata mimi mwenyewe najiuliza, hivi kuna vitu vingine vinawezekana? Kwa sababu muda ambao tumeishi mimi na wewe mpaka leo hii kufikia katika hatua hii, unajua ni kitu kizito sana. Ni kweli hicho unachoongea, ni kweli. Ujue mimi ni mwanamke wa tofauti sana. Mimi huwa nikimpenda mwanaume, nimependa mazima. Sijarishi maisha yake yapoje. Sijarishi ana pesa au hana pesa. Nimefurahi kusikia maneno yako matamu kutoka moyoni mwako. Na sijafurahi tu usoni, nimefurahi hata moyoni mwangu pia. Unaniahidi kitu gani? Nitaishi na wewe milele. Asante baby. Unajua wewe. Jana kuna mtu alikuja kugonga mlango, lakini hakuongea kitu chochote. Leo ulivyoondoka ndio. Lakini huyo nahisi atakuwa ni baba mwenye nyumba yangu. Kwa kweli mimi hichi kitendo hakinipendezi.